Sio pia mkaaji wa Sirika Center. Tuko na rambirambi ya mama wetu. Mama yetu alikuwa mama mzuri, alikuwa anatusaidia ukiwa na shida lolote, lazima mkono yake ifike hapo. Sasa tuko na rambirambi, tunataka mama yetu azikwe hapa, tumuombeleze tukiwa hapa nyumbani kwetu hapa Sirika. Hiyo ni bibi yetu hapa, kwa maana tulipeleka ng'ombe kwao, sasa lazima tumzike tu hapa kwetu. Ni bibi yetu. Na maoni wangu, jina langu ni Tom Fred Odhiambo wa Kipsamwe hapa. Na kitu nimeonelea, gavana wetu, jirani wetu, sisi ni wa Kisumu hapa, na Bomet hapa ni jirani wetu, tena analocate hapa Fortana kwa njia nzuri sana. Na tumezoea na yeye hapa, na sisi kitu vile tunaona kabisa, Mama Laboso ni mama wetu, tutaweka hapa nyumbani kwake Fortana. Fortana hapa ndio tunaona tuweke, sio huko nyumbani ya Kashi. Kwa vile tumeendelea na yeye hapa sana, yeye tu abaki tu hapa Kipsamwe. Gavana Laboso lazima abaki na sisi hapa. Hapo ni serikali, lakini lazima tuchukue mtu wetu. Mama ni mama wetu wa kwetu hapa. Hapo alikuwa anafanyia serikali, na hapa ndio nyumbani kwake. Hata siku hapa nyumbani Kipsamwe nini Fortana Kipsamwe kama watu wa nyumbani. Sasa tungeomba serikali walete mwili ya mama hapa, ndio watu wa nyumbani pia waone furaha kama vile mama alikuwa anafanya kazi huko nje. Huko Bomet alikuwa tu gavana huko, lakini nyumbani ni nyumbani. Mama akikufa lazima arudishwe kwake. Tungeomba serikali wafanye tu mama aletwe hapa, juu hapa ndio boma lake. Mama akikufa kwa kimila ya Kijaluo lazima azikwe tu kwa boma lake, hawezi zikwa huko Bomet, juu Bomet ilikuwa mahali yake ya kazi. Sasa tungeomba serikali alete Dr. Joyce hapa nyumbani, ndio hata wajamii waone furaha. Asanteni. 55 years. Na tunapiga pole sana kwa Governor Joyce ile yenye imetendeka. Na jinsi wenzangu wameongea, inafaa ikue hivyo. Mtu akiaga boma lake ndio huwa anazikwa, si pale pale. Asanteni. Piga pole sana kwa kifo ya Mama Joyce Laboso. Yeye ni mama mwaminifu, naye pia tunaishi pamoja. Mimi ni senior elder hapa kwa center, Sirika Center, kwa ofisi ya chief. Naomba sisi yake ikiwa pate nafasi mahali kubwa ambayo tunaweza kuseretea. Mpango yetu tulipata habari hii jana, na tutaketi kuongea kama majirani yake, ili tuone tunaweza kukaribisha wageni namna gani. Hali sikwe hapa, hiyo ni bibi yetu, hiyo Mama Joyce tunahitaji hapa. Hata leo kama alikuwa hapa tunafurahia. Mimi natuma ja message, hata ndugu yangu Bonyo ananijua mimi, hata ja message Mapengo anampigia pole. Ilitoka wasi Jumatano, nilifika hapa Sirika nikasikia ndugu yangu la Bonyo amepata ajali na bibi yake huko, na naomba serikali kama anaweza aletwe mama, aletwe nyumbani kwake mali aliolewa, aletwe hapo. Naomba Bonyo asikuwa na wasiwasi, aliangalia mama mzuri, mama kuja afike kwa nyumba yake. Hata naona mzee Abonyo anafanya kazi huko, tunafanya kazi huko nyumba, naona nyumba inaendelea vizuri. Mama alikaribisha kwa nyumba yake, tunangoja yeye sana. Tunangoja yeye sana, mama kuje. Asante. Mama kuje kwa nyumba yake, naomba hivyo. Si ni maneiba wa gavana kwake, ni hapa karibu. Even though we respect the views of the Bomet people, she was working there as a governor. At the moment
hata keno kofi niambiwa Kibra, lakini mazishi itaenda kwa Homa Bay. So alikuwa anafanya kazi huko, si lazima pale unafanya kazi uzikwe. Furthermore, she is married here. We really wish for her to be buried here. We respect the Bomet people. We are also part of the family. We are neighbors. Yeah, they are our mashemeji. So tuliwapatia governor, washukuru na hiyo, lakini mazishi wapande tu gari wakuje. Tunawapenda sana.